Nielewa. Hiyo kazi hiyo sikizeni. Hiyo kazi ya mtahani. Hakuna kazi ya mtahani tena. Kazi ni hii ya kujenga manyumba hii. Na nimemwambia huyu mungwana wale watu wa kwanza ambao wataajiriwa katika kazi hii ni watu wa hapa Lang'ata na watu wa Kibra ndio watakuwa wa kwanza. Mulikuwa mnaajiriwa watu 500 kwa kila ward, si namna hiyo? Watu 500 kwa ward ambaye ilikuwa watu 2500. Sio 2500 ndio watasaidia kujenga hii nyumba. Na tukianzisha ile Soweto C tutakuwa na watu wengine 2500. Na tukianzisha ile Soweto D si tutakuwa na wengine 2500. Sasa ile mlikuwa mnaniuliza kazi, si ndio hiyo? Vile vile. Na sio hapa peke yake. Tutaanzisha ujenzi wa manyumba katika kila constituency hapa Nairobi. Kwa hivyo tutapanga nafasi ya ajira ya kutosha bila ya kutumia vijana wendu kuenda kuokota takataka. Kazi ya kuokota takataka ni ya Governor Sakaja. Aokote takataka, apeleke kule kwa mambo mahali inapelekwa takataka. Sini kweli? Ndio.